Swali langu ni moja tu, unamjua Sishikiki sikamatiki wewe? Yes, umenisikia vizuri kabisa nauliza, unamjua Sishikiki sikamatiki? Kama ulikuwa humjui, basi, huyo unayemuona pichani hapo, ndiyo Sishikiki sikamatiki. Yes, hayo ndiyo majina yake ambayo yanatambulika pale mjini Instagram. Kwenye mtandao huo wa kijamii, bidada alishtua wengi sana baada ya kuposti picha yake hiyo hapo. Hiyo ni bonus picture, manake leo tulipanga tuongelee top 3 ya look za birthday za huyu Sishikiki sikamatiki. Lakini sasa nakupa bonus, hiyo ndo picha ya kwanza kabisa ambayo aliposti ili kushtua walimwengu na kuwatambulisha kwamba birthday yangu inakuja ya jamani. Yes, alisema caption ambayo aliandika kwenye hiyo picha, as I was born, kitu kama hicho, kama sijakosea. Kwa hiyo alitaka kuonyesha kwamba hivi ndivyo alivyozaliwa na ndivyo birthday yake, picha alizopiga ni za design hiyo. Na alipania sana hii birthday na aliwatangazia kwamba analeta picha za mauaji, wale ambao mna midomo midomo basi mkae kando kwa sababu yeye anafanya yake, anajiachia. Mwanamke wa kisasa huyu Sishikiki, mwanamke wa kichaga kabisa. Yes, ambaye anazingatia maokoto. Umeona sasa? Yes, body amazing kabisa, kama unavyomuona ni mrembo matata kabisa, lakini naomba nikuletee look yake ya kwanza kabisa ama photoshoot yake ya kwanza ambayo aliifanya baada ya hii inayomuonyesha yuko naked kabisa ama uchi uchi kabisa. Okay, hii hapa ndio look yake ya kwanza. Hii ndio photoshoot ya kwanza aliyoifanya yeye mwenyewe baada ya ile ambayo yuko bila nguo. Basi alitukuja na muonekano wa spider web, kama unajua, kama unajua spider anaachaga zile nyuzi nyuzi, basi yeye alitazama zile nyuzi nyuzi na akaamua kutengeneza kivazi chake cha nude. Rangi ambayo ametumia ni nude, yani nude inamuonesha kama vile ni ngozi yake hivi. Kwa haraka haraka unaweza ukasema kama hajavaa kitu hivi, au kavaa, lakini kavaa hizo nyavu nyavu peke yake bila nini, bila nguo ndani. Lakini hiyo hapo nguo inacho kitambaa ambacho ni nude, amekitanguliza kwa ndani japo ni kifupi, ambapo imeweza kumpatia muonekano huo wa nude, yani kama vile hajavaa kitu, umempa ngozi yake halisi imeonekana. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya kwanza kuitupia mtandaoni baada ya kutupia zile za utupu nilizokuambia, nusu utupu au utupu. Wewe mwenyewe utachagua uzipe jina gani. Na mastaa wengi walimposti kumuishi birthday yake, lakini Fahima aliweza kumuishi birthday pia kwa sababu yeye ndiyo kama best friend kidogo hivi. Wanavalishana mavazi mbalimbali, maana Sishikiki ni mwanamitindo ambaye anamiliki duka la nguo. Yes, na nguo zake zimekuwa zinashtua wengi kwa sababu ana nguo unique, na yeye mwenyewe pia choice yake ya mavazi ni unique sana, lakini anapendelea sana kukaa wazi wazi, yani mavazi yake mengi ni ya wazi wazi. Kwa kama unapenda kuona viungo viungo vikiwa vimeachwa wazi, basi huna budi kumfollow Sishikiki. Na kama unapenda awe role model wako, wewe mwenyewe chagua. Na hiyo ndio picha ambayo aliposti Fahima. Okay, tumekuja kwenye look namba 2 ambayo aliweza kuiposti. Hii nguo ni nzuri sana. For me nilipenda look hii sana kuliko look yake ile ya spider web. Kwanza hii inaonesha umakini kwenye mtindo wa fashion, kwa sababu imeonekana kama mtu ambaye amemwagiwa maji hivi kitambaa, jinsi ambavyo kimesukwa sukwa, kama vile mtu ambaye ameloana. Nilipenda sana hii theme au photoshoot hii ya pili ambayo aliweza kuichagua Sishikiki. Na white kama unavyojua ni color ya ni timeless color, kwamba unaweza ukatumia rangi hii muda wowote, haijalishi kwa msimu huo trend ni color gani, lakini white bwana always iko on fashion. Penda sana picha hiyo ambayo ameachia hivi nywele zake kidogo, amependeza sana. All in all bwana, look zake zote ni nzuri, ni nzuri kwa mtu ambaye anaweza kuthubutu kwenye masuala ya fashion. Nampa kongole nyingi sana, ameweza, amethubutu, ameweza kufanya jambo unique kama yeye mwenyewe ambavyo anapendelea kufanya majambo unique. Na hiyo ndio look yake ya tatu ambayo sasa ndio ilikuwa siku ya birthday kabisa. Ameposti hapo keki yake
Pose, smile, zote safi kabisa. Amependeza sana sana sana. Na nikuoneshe tu kivazi hichi in full, ukione vizuri. Kama na wewe umependa, unaweza ukaiga mavazi haya kwenye birthday yako. Ndio kwanza tuko mwezi wa pili, jamani, umeingia mwaka bado mrefu sana. Nye February born na miezi mingine mingine, basi mnaweza mkaiga look hizo hapo za birthday. Endelea kufuatana na mimi mpaka mwisho, subscribe, like na comment. Uniambie wewe je, vazi gani kwako lilikuvutia kutoka kwa huyu Sishikiki. Yes, kigauni kilikuwa simple cheupe. Anapenda rangi nyeupe pia, ni msafi udada jamani. Anapenda sana mavazi meupe hata kwenye picha zake nyingi nyingi. Na mavazi meupe pia yanampendeza sana, uongo dhambi, anapendeza sana sana sana. Okay. Asanteni sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho.